Hello friend, karibu Computer Graphics Technique. My name naitwa CG Lichie 6, ni instructor wako ambaye nitakuwa na kuongoza kwenye Microsoft Word Office. Pia kuna vitu vingi ambavyo tunakwenda kujifunza. Tunajifunza Microsoft Office kwa ujumla ambayo ni Access, Excel, PowerPoint, Word na Publisher. Kwa hiyo nachokuomba mimi ni kusubscribe, like na kucomment pia. Na pia kama kuna technique yote ambayo unahitaji kujua kwenye kompyuta, kwenye simu, comment hapo chini, tutakuelezea na tutatengeneza tutorial ambayo itaweza kukuelezea. Okay? Karibu sana. Wewe ni nyumbani. Kama ukianza kuangalia video, basi anza kuangalia kwenye playlist ambazo zimetenganishwa. Kama ni Microsoft Office unakuta imetenganishwa, Microsoft Word, Microsoft PowerPoint utakuta zimetenganishwa. Kwa hiyo just go to playlist. Yani nenda kwenye playlist, fungua playlist yako, anza kuangalia moja baada ya nyingine. Usiruke na be patient please ili kuelewa zaidi. Asanteni, karibuni sana.